nilikuwa naambiwa za chini ya carpet, nataka uweke wazi kupitia sasa hivi wa Mashariki Extra. Yeah. Walikuwa wanasema kwamba wewe ni nikubele sasa hivi mko katika hali nzuri. Kwamba mmekosana kabisa. Ni kweli ama ni urongo? Sijui kwa sababu unajua kwa sababu unajua sasa kila mtu ako busy na shughuli zake. Naam. Mimi niko busy na mambo zangu. Je, kuna kipindi nilistop music, nilikuwa nafanya maisha kidogo mambo yangu kando, na yeye ako busy na music. So ndio maana napata tugongani. So watu wako na haki ya kuongea kitu kama hicho, lakini sina beef naye. Hauna beef kabisa. Naam. Mara mwisho umezungumza naye lini? Mara mwisho kitambo nilizungumza naye, yeye ako Kenya, mimi niko Dar. Naam. Ilikuwa January. Yeah. Da, ni karibu mwaka unafika katikati. Yeah. Na nikiangalia kabisa umeenda Dar ukakaa kama miezi miwili hujatoka kule. Kuna kitu kipi ulikuwa unakiandaa kule Dar? Da ni biashara. Je, mimi bali na music wakati mwingine nafanya biashara. Nimekuwa Dar, nimekuwa Zanzibar. Naam. Nimekuwa UG. Naam. Yeah. Kabisa. Umepiga nilikuwa nafuatilia pale katika WhatsApp status na katika my Insta stories, naona vitu ambavyo unavifanya. Mimi kuna kitu kikubwa ambacho nataka nifahamu. Tukiangalia kibao cha vile vile kikianza kuonaona kuna Ultimate DJs. Lakini nikiangalia kibao kipi ambacho umekifanya Doro, hakuna Ultimate DJs. Hivi Bancho Boy ameondoka katika Ultimate DJs management yao ama bado yupo pale? No, mimi na Ultimate DJ bado hatujakosana. Ultimate DJ ni mabeste. Unajua sisi tulikuwa tunafanya kazi, lakini kazi yetu ilikuwa ina maandishi. Unajua kazi ya ilikuwa ni kazi ya biashara ya mdomo. Naam. That's why hata nikirekodi Doro, by the way, mara ya kwanza Doro single ma ya juzi ama ya jana, Ultimate DJ alikuwa mhusika, by the way, Dalmas alikuwa mhusika kusimamia hiyo ngoma. Lakini Dalmas yeye tukiwa na yeye alikuwa anasema sieti atanisign anifunge ama baadaye nishindwe kufanya kazi, but mimi anataka kunisaidia nifike pale mahali. Lakini mimi niliamua kufanya kazi, kusimama mimi mwenyewe, kwa sababu unajua ukiona msaada unachelewa na wewe unajisaidia tu. Yeah. Umesema kwamba ukiona msaada unachelewa mwenyewe unaamua kujisaidia, kumaanisha kwamba au kuwa unafikia vile vitu ambavyo walikuwa wamekuahidi watakupa ama inakuwa ajibu? No, unajua kawaida ya msanii asipofanya music, asipoimba, hakuna kazi ana. Mwisho wa mwezi kuna kama ka 10k, unajua raha yangu, kwa sababu naona ile hustle nimefanya iko na kitu. Lakini mtu niko na music iko kwa nyumba, tutatoa miezi fulani, tutafanya nini fulani. Nafikiri kwa sababu management inakuwa na program nyingi, inafaa lazima watu fulani wakadhae wakae wajadiliane. So mtu mmoja akidelay, unapata kazi na delay. So nikaona kazi ya management kisaidi yangu kidogo inakuwa inanifinya. Naam. So hata Dalmas yeye mwenyewe ndo aliniuliza, kwani hujafanya video zile ngoma hata moja? Nikamwambia mimi niko na ngoja nyinyi. Akasema hamna, ukipata time fanya. Nikaona nifanye. So, but mimi saizi najitegemea. Naam. Yeah. So wewe mwenyewe unajitegemea ufanye kazi na Ultimate kwa njia yote ile. Wewe ndio boss. I'm the boss. The general. Naam. Nilikuwa nasikia pesa chini ya carpet kwamba wewe na Fidempa kuna kitu mtaka kuanzisha kama group la muziki hivi. Yeah. Naam. Ni kweli, lakini bado tuko process, kwa sababu kila kitu nafaa tujenge. Tunataka kuhamasisha watu kwamba sisi tunaweza kufanya music Kenya bila mtu mwingine wa kando. Kabisa. Yeah, kabisa. Yes, wala nimemtaki kuliweka kiundani kabisa. Yeah, bado iko kwa. Nataka leo katika hii interview nataka uweke vitu vingi tu wazi ambavyo nilikuwa nimekisikia na nilikuwa nakutafuta na nimekupata. Yeah. Tunamfahamu My Logos. Na vizuri, My Logos. Na Bancho Boy nimewaona wakiwa hivi. Hebu tupe historia kidogo wewe na My Logos. Kuna kitu ambacho kilitokea hapa katikati ambacho tunahitaji kukifahamu. My Logos, unajua mimi nimesema mimi ni kaka, eh? Naam. Usio ndevu hata mbuzi anayo, lakini hikma inapatikana kwa mwanadamu. Kweli. My Logos ya kipindi ame land Kenya. Naam. Nafikiri katika wale marafiki wa kwanza kuwa umeshikana nao, mimi nilikuwa mtu wa kwanza. Alafu mimi unajua ni mtu kidogo na niko na urafiki na watu kadhaa, watu wengi ambao naelewana nao vizuri. Kifupi, hata ukiuliza CV yangu watu wenye chuki mimi sina. Mimi naongea sana bro. Naam. Kama umeniudhi na kupaka hapo story inaisha. Hata uwe babangu umenizaa, sitakagi kujua hiyo. Unajua, kweli. So mimi sikagi kitu kwa roho. Kiufupi ni My Logos sema alikukosea kabisa. My Logos sijawahi nikosea. My Logos ikakuwa ameniambia bro, mimi nataka kukua My Logos. Unajua? So mimi nikaanza kumtembeza, kwa sababu DJ Lighter ni best yangu. Nikamwambia DJ Lighter, mimi niko na boy producer na ana energy, anaweza kufikisha pale. So naomba tusaidie kumshika mkono.
si tulitafuta studio kadhaa, later akamchukua tukapeleka Helogo Sauti Sol, akawa na producer official wa Sauti Sol. Helogo tukahangaika naye hivyo, akachukuliwa Pacho Naibo akamchukua, tukahangaika naye hivyo, akachukuliwa Jumbo, akaanza kufanya kazi za kina Fena, kama nakumbuka kazi za Fena kadhaa zimefanywa na yeye. Naam. Lakini mwanadamu inafika kipindi anabadilika, eh? Anasahau ile kitu, ile kitu mtu ame hustle na wewe sana inakuwa. So Ilogos ilifika kipindi simu akawa ashiki, unajua ile ustawi umemuingia nini akishika na kudanganya. Zile ahadi zenye tulikuwa tumeahidi mara kwanza zikaisha, unajua. So ilikwenda, lakini mimi nilikuwa namchukulia kama bro na tuishiki bro. Ikakuja kuna kisanga alikuwa amefanya katikati. Alikuwa sasa wale watu ambao walishikana nao kiubesti hakuna mtu wa kumsaidia. Sasa ikabidi anipigie tena. Hivyo nipigia mimi mpaka hao master wote walikuwa nimewapigia wataki stories zake. Mimi nika fight mimi, ingawaje kisanga chenye mimi yeye mwenyewe kwa kisanga nilikuwa nahusika, lakini mimi alinidanganya. Alivyonidanganya, aliniambia story nyingine, mwishoni kaja kuwa story nyingine. Alipokuwa wameshikwa wametia ndani ndio nikajua, "Oh, kumbe story ni hii." So ikabaki mimi kama bro nika fight bado, akafanya nini? Akatoka Helogos. So tuseme kiufupi, alivyokuwa ameshikwa kule katika na maskari, wewe nilipa hela watolewe pale. Si hela, kusaidia ni vitu nyingi sana bro. Unajua kisiri lakini siwezi sema. Unajua vitu nyingine, unajua vitu nyingine tunavizungumza kibro, alafu tusikuviweka public. Naam. Sitaleta sura mbaya. Naam. Sitaleta sura mbaya, lakini msaada wangu mkubwa mpaka ametoka. Naam. I think nimeufanya. Yaani msaada mkubwa mpaka kutoka. Iwe kidoo, kihekma, kuzungumza na watu, kupiga masimu, mali kadhaa. Yaani kufanya ilikuwa hajataja afika kwa lawyer. Ilikuwa ni story tu ya kufikisha saa ya. Ilikuwa story ya tukajaribu media, watu wasikue wana wanazungumza. Lakini nani? Akawa baada ya hapo ndio yule mwanadamu bwana. Nyani ajionagi kule. Unajua eh? Sasa. Naam. Baada hapo uje kushika simu tena ikakuwa matanga. Ah. Lakini akaenda karudi. Naam. Saizi ananipigia simu, kuna kitu, kuna favor nataka. Unajua mwanadamu mara nyingi anampigia simu akiwa anataka favor. Naam. Saizi ananipigia simu, but ni mwanangu. Na ni mdogo wangu na ni ndugu yangu. Ilogo si wewe ni mwanangu na kukubali. Naam. Una issue kabisa na Ilogo. Sina issue na wewe, lakini hiyo tabia badilika. Naam. Mimi kila siku mimi unajua nakwambiaga live, lakini wewe unakuwa garani. Badilika mdogo wangu. Kabisa. Maisha yaendi hivyo. Hiyo ni mambo ambayo umeweka wazi kabisa, watu wamesikia. Unajua mimi bro nakwaga hivyo au sio? Mimi sipotezi hatua nane. Naam. Nikajipongeza na hatua mbili. Kweli. Unasikia? Chasema. So kama ni ukweli tunazungumzaga kama ukweli. Naam. Na kama ni uongo tunauzungumzaga kama uongo. Kweli. Unajua eh? Kabisa. Hivyo ndo wanadamu wanaweza endelea. Sasa tukiangalia kibao chako kipya ambacho umekisiza, mimi mwanzo binafsi hongera sana mzee, video iko ni point, watoto pale ndili mamodoro wako fresh kabisa. Shukrani sana. Moto. Mimi nasikia pale yani baadhi wa mimi sasa kuja tena kaogelea tena. Yaani umechange style hivi kidogo. Si shangai wakisemaga binadamu ni kusema. Ukiondoka ukinimwaga utanacha dairema. Na vile nakupendaga chaguo langu niwe. Mimi niwe baba uwe mama, marengo ya timie. Karo mpenzi kana dunda acha yeye. Moto sana. Moto. Kitumbi huyo. General. Sasa mzee anasikia ngoma kabisa unavyoimba. Noma sana. Ndio maana nakwambia mimi sishangai wanadamu akisema mdomo ni nyumba ya maneno, naishi hapo. Huwezi toa maneno kwa mdomo ukaweka kwa mapua. Naam. So sishangai wakisemaga binadamu ni kusema. Kabisa. Ukiondoka ukinimwaga utanacha daire. Ni nani huyo unamwimbia? Kuna mtu binafsi. Na vile nakupendaga chaguo langu niwe. Nani huyo chaguo lako banchu? Aibu, chaguo langu. Nani huyo yupo? Chaguo langu. Chaguo langu. Naam. Mwoyo, walisema kama mara tatu mara hapo. Chaguo langu ni nyanyangu. Banchu mwoyo, ndio ngaya sasa.
Chagula wangu ni nyanyangu, nampenda nyanyangu. Sasa wacho ubaya ameshaolewa na babu yangu. Sasa wewe ndio ubaya. Ngio umetuficha kidogo. Haitwa umetuficha ubacho lakini. Sasa wacho wewe. Sasa hiyo nyumba yangu mimi angalia fresh kila kitu kwa point point. Lakini kuna issue. Nilikuwa naiangalia kama hapo jana ilikuwa na views kama 12,000. Sio? Yeah. Alafu leo nilikuwa naiangalia nilikuwa na kama views 1000 kisha baadaye nikaona views 7,000. Kitu kipi kinafanyika katika channel yako? By the way, channel langu iko na watu kadhaa wanatumia. Naam. Sielewi pia mimi. Lakini mimi nilikuwa nasafiri by the way nimetoka Mombasa jana. Naam. Jamaa kanipigia, akanitumia screenshot vipi bro sielewi views zina jamaa director mwenye tumefanya na yeye anaitwa Cosmas Odada. Naam. Vipi sielewi views na zinashuka? Nikamwambia, mbona? Sielewi akanitumia screenshot, kunitumia screenshot kabisa sasa sijui ni vipi bro kwa sababu mimi mambo ya YouTube bro sijui. Sikudanganyi. Naam. Kizungu changu chenyewe ukifuatilia sana utapata yes na no. Yaani mimi sijui. Kabidi sasa nipigie watu ambao wanajua YouTube vizuri. Naam. Wakawa wapatikani. Kile kipindi nakuja ikabidi tukatuma email kwa YouTube kwa sababu najua mimi sikuwa register hizi kampuni sijui ngoma sijui nini sikuwa huko. Naam. So walikuwa nani tukatuma email tukaambiwa baada 30 minutes views zitakuwa zinafanya nini? Zinaanza kurudi. So nimeangalia sasa hizi nafikiri zinarudishwa YouTube wana verify hizo views kurudi. Kuna yani kuna kitu sijui kwa sababu unajua hata Omedim position imetokea kitu kama hiyo. Alikiba kuna ile ngoma inaitwa nini? Mvumo wa radi. Mvumo wa radi shamtokea. So sio kitu cha ajabu sana cha watu kushangaa, ni kitu ambacho kinakuaga lakini yeah. Views zitarudishwa kwa sababu kutoka asubuhi ilikuwa ni 4K na sasa hizi iko 8K. Naam. Kumaanisha itarudi kwa sababu wananchi wanaiangalia pia. Kabisa. Na comment tuna comment mtu kama TSK hapa. Hebu nipe nani? DJ mkubwa kama huyu mzee ananikomentia kwa video morali sana. Waire ndugu yangu, Rapchal Pande King. Shukran sana bro. Kabisa. So tukiangalia hiki kibao umekifanya Doro. Sasa tutarejea tena Banchoboya atatupa tena muziki kisha tuonjeshe kidogo nyama hivi ya muziki mtamu alafu nyamaze. No, kama consistency sasa ipo. No, unajua saizi kidogo kama umeangalia Doro nimejaribu kubadilisha kila kitu Producer mpya, producer mzuri mtoto mdogo anaitwa Mado. Sijui ushasikia Mado? Mado nimemsikia amefanya ngoma fulani Nyalego ya Awiko. Awiko? Ni jamaa fulani anaitwa Awiko. Nzuri sana. Nimeona hata kuna ngoma nyingine ya nani amefanya? Ya Timi na Rosalie. Ya kijana anakuja vibaya. Naam. Anakuja vibaya sana. Naam. So nimefanya naye ngoma kadhaa ambayo director nimefanya ngoma kadhaa kali moto. Hata hizo collab zenye nazizungumzia. Naam. Sasa hizi ngoma nyingi nitakuwa na work naye. Ingawaje kuna maproducer wengine watakuwa na work lakini unajua yeye ni mtu yeye ananielewa. Nikiwa najaribu kuandika naambia hapa fanya hivi. Unafanya hivi kama unaona tukiwa tunaandika Doro tulikuwa watu wengi hata Kelechi hiyo sauti ya Doro ni ya Kelechi. So mimi upenda upenda kuchange nani lakini ya Mado. Naam. Na director ambaye nafanya naye sasa hizi Cosmas Odada ni director ambaye ananisupport kibro. Naam. Unajua ananisupport kibro na already tumeshafanya video mbili zimeisha. Nimefanya hiyo na nimefanya nyingine jina liko chini ya carpet maji sana. Naam. Lakini ita kani yani after naenda back to back bro. Naam. Back to back. Mtindo huo huo tu. Yeah. Kabisa yani sasa kabla uko na launch hapa. Nataka uifanye najua mimi usiwachagi wageni wangu wakija hapa bure. Kuna maswali zitakali za wana, sio? Kama maswali mawili tu hivi. Eti Timitida kati hata sasa nisitumie sitaje majina yao nataka uhitaji mwenye sawa. Ni msanii yupi ambaye unasikizaga muziki wake hapa East Africa unahisi unaweza kumuita tu kumwandikia nyimbo bure yani sababu uandishi wake uko very poor. Cricket. Unajua wasanii wote machizi wangu. Yaani unamfanyia kibro ni muandikie sababu nyimbo zake unahisi unabebwa tu yani kuna creativity pale. Ule anabebwa tu. Yaani hamna creativity. Beka boy. Ni video vixen yupi ambaye unahisi kwamba ametumika sana kwa video lakini anaga urembo sana? Nairobi kila demu ni mrembo. Acha wewe. Wote ameweka kwa video demu mbovu? Hakuna bro. Mademu aina gani? Mademu wote. Naam. Wote mwenye unaona mtu msanii analipa yule demu akuje kwa video yake, yule ni demu amemuelewa. Alafu wewe mademu wa Kenya man, nyinyi mmeweza. Kenya hakuna demu mkali kama nyinyi. Nairobi ama Mombasa, Mombasa zaidi. Mombasa, Nairobi, unajua ukitaka madera, unaenda Mombasa. Ukitaka madera buibui, watu wenye wanajifunika kila wakati. Kuna maana akakwambia vile videra dera.
nasikia ndo shortcut za kwenda ahera. Vibaibui uwajui ndo vimirimela. Mwanamke kigoma ile kisindelela. Sawa mzee baba sikia hapo. Oyo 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 oyo. Eh. Eh so sasa nikuje swali la mwisho kwa haraka haraka kabisa sababu wakati unakimbia eh. Yeah. Ni watu aina gani uzikubeba katika gari lako? Sina gari. Una gari. Mm. So ni hivyo ushamaliza. Tieska. Right. Uko tayari ngoma Bancho Boy? Jiandae Bancho Boy waambie unakupata kwenye mitandao ya kijamii. Eh bwana eh mimi naitwa Bancho Boy, kiss to the ladies, golden boy au sio eh? Kipenzi cha mabinti wote duniani. Mimi kwa Facebook unapatikana kama jina la kamera nambari 1 eh. Okay, kamera namba 1 umeniona vizuri? Mhm. Kwa Facebook unapatikana kwa jina la Bancho Boy, B A N C H O B W A Y. Kwa Instagram napatikana kwa jina la Bancho Kenya, Twitter naitwa Bancho Kenya. Eh bwana YouTube ndio Bancho Kenya, yani weka comment, like, share bwana kila kitu kwa sababu nawapenda sana. Nyinyi ndio mnafanya sisi tuna record hata kama doa kuna tukiwafikiria tuna record. Kabisa. Shatisha yeah. Mzee hongera sana. Yeah. Shukrani sana kwa kuja. Shukrani sana afu nakutambua sana mzee. Unakuwa na maswali mengine. Nashukuru mzee. Ya OCS wa Langata. Sasa Tieska. Take it over bana. Kituni. It's a tone the beat. Sishangai wakisema binadamu ni kusema. Ukiondoka ukinimwaga utanacha daire. Na mire na kupenda chakola unipe. Miniwe baba we mama marengo ya timie. Karo mpenzi kana dundaya. Unavonipenda ndo napendaya. Fura machozo unavo futaya. Siri kupembeleza unavo chuaya. Unanifanya minapeta kwa kona cheka na deka. Kabisa misto kuacha aswea teno kobeta. Unanifanya napeta na cheka kwa kona deka. Kabisa misto kuwa, aswea teno kobeta. Upore wa, kuzuri wa, kundwa nifanya nijone. Kwenye nyumba, chumba nisipende kwengine. Nidekeze hani, usibanie pakandani. Michezo unyagoni, nipake pake na ulimi. Nidekeze hani, usibanie pakandani. Michezo unyagoni, nipake pake na ulimi. Unanifanya minapeta, kwa kona cheka na deka. Kabisa misto kuacha, aswea teno kobeta. Unanifanya napeta, na cheka kwa kona deka. Kabisa misto kuwa, aswea teno kobeta. Sishangai wakisemaga binadamu ni kusema. Ukiondoka ukinimwaga utanacha daima. Na vile nakupendaga chako la unipe. Miniwe baba we mama marengo ya timike. Karo mpenzi kana dundaga. Unavonipenda ndo napendaga. Fura machozo unavo futaga. Siri kupembeleza unavo chua. Unanifanya minapeta kwa kona cheka na deka. Kabisa misto kuacha aswea teno kobeta. Unanifanya napeta na cheka kwa kona deka. Kabisa misto kuwa, aswea teno kobeta. Upore wa, kuzuri wa, kundwa nifanya nijone. Kwenye nyumba, chumba nisipende kwengine. Nidekeze hani, usibanie pakandani. Michezo unyagoni, nipake pake na ulimi. Nidekeze hani, usibanie pakandani. Michezo unyagoni, nipake pake na ulimi. Unanifanya minapeta, kwa kona cheka na deka. Kabisa misto kuacha, aswea teno kobeta. Unanifanya napeta, na cheka kwa kona deka. Kabisa misto kuwa, aswea teno kobeta. Yeah! Wait a minute!
sishangai wakisemaga binadamu ni kusema ukiondoka ukinimwaga utanacha daire na vile nakupendaga chako langu ni wewe miniwe baba we mama marengo ya timie karo mpenzi kana dundaya unavonipenda ndo napendaya fura machozo unavofutaya siri kupembeleza unavochuaya unanifanya mina peta kwako nacheka na deka kabisa misto kuacha asu ya teno kobeta unanifanya na peta. Y254. Imagine. Man, how's everything? Everything good. I'm good, man. I'm good. You don't look yourself anymore, man. Tell me what's wrong. Mzazi wako alikuwa na 16 years. Tricky, Johnny mtoto macho wa kazi ya kulea mtoto. At 16, inafaa ukwe shule form 2, but sasa ita have umedile ukiangalia mtoi mtaani tu. One day, when me and my girls went out to have a good time, I saw a fine, fine young man from across the room. He was about 6 feet tall, dark brown eyes. And we all know, the darker the berry, the sweeter the juice. Truth is, we don't know where the problem is, but the problem is, we don't know what the truth is. Zile maswara zimekuwa zikinifuata ni mingi utadhani mimi ni green pasta. Maybe sitakuwa nikilipa tithe hiyo ndio na green pasta. But last night spirit ya madeni ilikuja sleepover ikaniekelea mkono kwa mapaja na